Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabingwa tetezi wa kombe la Azam Sports Federation Cup, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wameweza kuibuka na ushindi wa goli moja katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya JKT Tanzania kuwania kombe hilo la Azam Sports Federation Cup. Goli pekee likiwa kimiani na Kibu Denis mnamo dakika 27, ambapo ni mpira mrefu uliopigwa na Pascal Wawa na kumgonga beki wa JKT Tanzania, ambapo Kibu Denis ya kufanya ajizi akaweka mpira wavuni na kuiandikia bao hilo pekee Simba Sports Club, ambalo sasa linawapeleka Simba Sports Club katika hatua inayofuata ya michuano hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup. JKT Tanzania wao walikuwa kucheza vizuri, lakini ukifika eneo la mwisho walikuwa kishindwa kufanya maamuzi ya kuweza kuweka mpira wavuni na kuweza kukomba bao hilo. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.